The Service Party Mwangi Kiunjuri ametoa wito kwa uongozi wa masuala ya usalama hapa nchini kutokuwa wabaguzi wanaposhughulikia swala la ukosefu wa usalama katika kaunti ya Laikipia. Wakati huo huo, amewataka wanasiasa kutoingiza siasa katika swala hilo la utovu wa usalama na badala yake kuuza sera zao na kutafuta suluhu ya kuwepo kwa usalama hapa nchini. Tangu mwaka jana kaunti ya Laikipia swa eneo la Olmoran limekumbwa na utovu wa usalama kinachochochea kikiwa wizi wa mifugo na mali nyinginezo pamoja na mauaji ya raia na maafisa wa usalama. Insecurity must come to an end. Lazima mtu ya Laikipia alale kutoka jioni mpaka asubuhi. Lazima ng'ombe ilale kwa ile boma yake, sio chini ya kitanda. Viongozi mbalimbali wamezuru eneo la Laikipia na kuahidi usalama wa hivi karibuni akiwa Mwangi Kiunjuri wa TSP. Na wale watu wamesoea kusubua wengine, tutafute kazi ya kufanya. Manake sisi watu yetu wanaanza kukaa sawasawa kwa mipaka. Na vile tuliwaahidi, already tutakuwa na more than 150 KPL kwa hii laini yote. Kulingana na Kiunjuri, ni vyema ikiwa viongozi wangefanya mikutano ya amani moja kwa moja na waathiriwa badala ya kufanya mikutano ya faraga isiyozaa matunda, akirejelea mkutano wa hivi majuzi wa waziri wa usalama Fred Matiang'i. Hatuwezi kuwa na watu wanapiga duru mchana, asubuhi, jioni, hata saa 8 mchana ng'ombe zinaenda. Lazima tukae kwa heshima na lazima tuulize serikali ambayo inakunja, hata kama ni ya Ruto ama ni ya Raila. Lazima yoyote anataka kula watu ya Laikipia afanye mkutano pale Olmoran, na afanye mkutano Laikipia North, ile sehemu ambayo siko na tisho. Ikizingatiwa kuwa sio kiongozi wa kwanza kuzuru eneo hili, sasa Kiunjuri anawataka wanasiasa kutoingiza siasa katika swala nzima la usalama wa Laikipia. Na wewe kama ni Mkikuyu, wacha kuiba ng'ombe ya Mpokoti usiku na kuweka ndani ya lori. Na wewe kama ni Msaburu usichukue Mpokoti. Na wewe kama ni Mpokoti usichukue Kikuyu. Si ndio hiyo jameni? Haya yanajiri huku mamia ya watu wakipoteza maisha yao, huku mifugo wakiibiwa na mali kuharibiwa katika maeneo mbalimbali eneo la Olmoran. Jina langu ni Aida Munzati, nikiripotia Mwale wa Kak. Naye spika wa bunge la kitaifa Justin Mturi ameendelea na mikakati yake ya kisiasa ileo akifanya kikao na akina mama.